Semeni haleluya. Muko na furaha. Muko na furaha watu wa Sirisia. Hata mimi iko na furaha. Na furaha yangu nimefurahi kwa mahakama kutoa kuacha mtoto yangu nitamuona Mmefurahi kwa Waluke. Mmefurahi kwa John. Sana. Anamsaidia atamsaidia tena. Muombe Mungu. Hata mimi nimefurahi maombi yenu. Na muongeze kuomba tu. Mimi kama mama wa Sirisia nimefurahi sana kwa mahagama kumfungua mheshimiwa wetu Waluke. Kweli tumekuwa tukilia sana kwa ajili ya hilo jambo ambapo mheshimiwa wetu alikuwa amewekwa ndani kwa hizo masiku, lakini siku ya leo ni furaha kwa watu wetu wa Sirisia. Sisi tumefurahi sana kama haswa kina mama wamefurahi, wako na furaha kubwa. Wanaona kwamba leo ndio siku yao ambayo wameifurahia sana. Tunaomba serikali yetu ya Kenya, mheshimiwa wetu, your excellency, kazi ambayo umetufanyia kama watu wa Sirisia, sisi tumefurahi sana kuona kwamba mheshimiwa wetu ametoka ako huru. Na tunaomba hiyo kesi vile iko, serikali yetu iangalie vizuri, itupilie hiyo kesi mheshimiwa wetu apate kuwa huru. Watu wamekuwa kama yatima Sirisia, lakini saa hizi tuko na furaha kubwa. Tunataka turudishie Mungu shukurani kwa yale amefanya. Sisi hatutaki kuongea mambo mingi kwa sababu tulikuwa tunamngoja mheshimiwa atoke nje, na mmeomba, lakini tunashukuru Mungu amejibu maombi yetu. Mimi nataka nishukuru Mungu na turudishie Mungu shukurani, tuendelee kuombea mheshimiwa aende kufanya kazi yake vizuri. Asante. Kwa majina naitwa Gladys na kumicha nini mkaaji wa Sirisia Chuakali. Mheshimiwa wetu tulikuwa tumemkosa sana, na alikuwa mkarimu sana kwa wamama Chuakali. Kwanza tunamshukuru Mungu hiyo maombi yetu yenye tuliombea mheshimiwa wetu, na Mungu naye akatenda. Sasa nasema serikali ya UDA, sisi tulikuwa kangari hapa Sirisia nanyi, na tunamshukuru sana kutoa mheshimiwa wetu. Vile mwenzangu amesema hapa, serikali ya Azimio imemdanganya mheshimiwa Waluke. Serikali ya Azimio imemwambia imempatia commission kwa PSC, lakini hiyo kazi imepeana kwa mtu mwingine. So sisi tunauliza Raila Amolo Odinga, hiyo kazi ambayo uliahidi mheshimiwa Waluke, kama hakuna, tuko tayari kuingia katika chama cha UDA ambayo tulitoka, na tuhakikishe kwamba kazi inaendelea mbele.